maandamano ni Kisumu, peleka yeye, tena ni yeye, asikuletee hapa, asikuletee ni kiza, peleka yeye, waende ndani kwa usiku, mambo yake, peleka yeye, peleka yeye kuka, sio kati maandamano hapa, peleka yeye, anatuharibia, yeye ni kama anatuharibia, anatuharibia hela huko, waache, waende huko, waende ndani, ni sheria gani? Ni sheria gani tumekeuka kuwa hapa? What sheria? What law have we broken by being here? Tell us. What law have we broken? What law Men harassing a woman. Viva! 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 Viva!